Tongeria mwanya mwanya bazi mione bekete gikaro kenda kwa riri ya mwere kiraju wa oge siyasa na we mutongereria wangu ataniro eje. RAILA ODINGA ugete murigo juwa ngarama ya utoro ire Akenya haba itete zwe jane ite na abunge ba Kenya Kwanza. Augete abunge ba unepoba kurukiri ya wadho buwa kuhinyiri ya Kenya na njira ya kukurukia wadho buwa finance bill. RAILA ugete akia mabau nipoba tere kuoroto ni untu buwa ngarama ire kurukiri ya Kenya. Weekly for paranya mambure neoja uja uka Suba Sauda ugete bageta nambere kuandikithi ya kiama baki ya makia ODM kenda kiama kikuata inya. Mekuja hapa ili nishuhudie mambo ya ODM hapa. Na nimeona hapa Homa Bay muko sawa kabisa. South Suba, mahali Mbati anatoka. Kwa sababu Mbati ndio mwenye kiti wetu. Sindio? Wachama. Na tumekuja tusajili wanachama wengi wa ODM. Ni kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka chama chetu cha ODM kiwe na nguvu kabisa. Kule Western, mahali mimi natoka Kakamega, wale wabunge 12, Kakamega ina constituency 12, 10 ni wa ODM. Wawili ndio waliponyoka. Nataka ni muhakikishie 2027 wabunge wote Kakamega watakuwa kwa ODM. Na tunasajili members iwe chama chetu kiwe na nguvu kuanzia mashinani mpaka national. Kuanzia kwa polling station. So nyinyi mukipewa nafasi, tukifanya election, mupewe nafasi ya kuongoza hii chama mpaka uwe mtu wa nguvu ambao unaongoza chama vile inatakikana. Hiyo ni kitu ya maana sana.